Niko majina naitwa Janet Chansera, mimi ni kiongozi wa huu mradi Center ya Mikuyuni Supplication. She's saying her name is Janet Chansera, she's the chair lady of the women's community. Mimi nashukuru kwa huu mradi tuliopewa na Islamic Relief, umetusaidia sana sana hasa sisi wa kina mama upande wetu. She is saying she is very grateful for this project that IR Canada supported them. Most likely women. Mwanzoni tulikuwa hatujapata haya maji, tulikuwa na changamoto nyingi sana hasa kwa watoto wetu wasichana. Sisi tayari wa kina mama tulikuwa tunatembea kilomita 4 ndo tupate maji. Before the Islamic Relief did this borehole, we used to fetch water from far, but nowadays the borehole is with us. We can get it near our homestead. Sasa ilikuwa inabidi kama pengine mvua inanyesha tunachota yale ya kwenye maziwa, na ilikuwa ni machafu. Sasa watoto wetu walikuwa wanapata magonjwa ya dysentery, cholera. Before the drilling came, we used to fetch water from the river, the dirty water. Sometimes we get cholera and dysentery diseases. Na ilikuwa ukienda kwa hospitali ile dispensary yetu utakuta idadi kubwa ya watoto ni wale ambao wanaugua magonjwa ya ni ya kwa sababu ya maji machafu. Lakini kufikia sasa hii tangu tupate haya maji tunashukuru sana, idadi imepungua, kuna magonjwa mengi sana. So before they when they go to hospital, they found there are so many because of the dirty water they are using there, but since Islamic Relief came in, they are getting a good water, and the number has reduced. The number that goes to the hospital has reduced. Na pia watoto wetu wasichana walikuwa mara nyingi zile mba za mapema zilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu mtu anatoka shule inabidi atoke shule tena aende kuchota maji kwa mto, ni karibu kilomita 4 ndio afike nyumbani, anafika usiku. Akifika njiani anapata na wale vijana, mara mba ya mapema inatokea. Lakini ufika saa hii mba za mapema zimepungua sana kwa watoto wetu wasichana. Early pregnancy also has come out before the Islamic Relief came in. Now, since they are getting water at the close range, this thing has reduced, because if they go and fetch water down there, the youth can hijack them and maybe. Na pia sisi wamama ilikuwa ni si rahisi kupata chakula kwa sababu muda mwingi tunatumia kwa kuchota maji. Sasa utakuta kuna wakati wa kwenda shambani kwenda kulima, lakini saa hii maji tunapata kwa rahisi, na saa hii tukienda shamba tunafanya kazi tunapata chakula. Before they could not do farming, but nowadays there is a piping water, they can do it at homestead as a kitchen garden. It has improved their lives and livelihoods of women in the area. Na sahi kwa sababu ya haya maji kutusaidia, tumepata maji hata tushaweka kwa maboma zetu, tuko na mifereji, tunafanya hizo kitchen garden ambapo sisi wa mama tunaweza kuuza pale na kununulia watoto wetu sanitary towels, kulipia hata karo ya shule. Kwa hivyo huu mradi umetusaidia sana upande wa kina mama. So after the drilling, most of the people have done the piping to their homestead. They can do kitchen gardening, they can sell those products to the market, and they can pay the school fees for their children. Wakati huo wazee walikuwa sisi wa mama wakikudharau, hata ilikuwa si rahisi kama mama kama mimi kutoka hapa mbele na kuongea, ilikuwa si rahisi maanake tulikuwa hatujapata kujenga ule uwezo. Lakini kupitia Islamic Relief tumepata hizo training zote, tukafundishwa mambo na ni kufanya hiyo kitchen garden, mambo na GSLA ambao sasa hii wa mama tunaweza kujisimamia kwa upande wa mazoezi madogo madogo kama pengine kwa shule ambao za watoto wetu, inatusaidia sana. Before they could not do much as a woman because the men cannot allow them maybe to talk in public. So since Islamic Relief came and gave them capacity building, maybe on GSLA, on so many things, now they she can even talk in front of the men, in front of the physical. Na pia tunashukuru sana Islamic Relief
mbali na hayo kuchimbia hizo borehole. Wametufanyia trainings nyingi, wametugawanyia zile tools, majembe, panga, watering can. Hata tulikuwa hatujui sisi kuweka nasari, lakini kufikia saa hii mama anaweza kuweka nasari na akapanda mwenyewe kwa shamba, lakini wakati huo tulikuwa hatuwezi kufanya hayo mambo. Tumepata the duration that Islamic youth was here, they have been given a lot of capacity. Tumefadhiliwa na mambo mengi sana. Tumefadhiliwa na mambo mengi sana. Tumepata mradi wa kuku kwa makundi yote ya Masindeni na Mikumi. Maana yake center ni mbili na makundi yenyewe ni 15. Tumepata mradi na pia tumepata grant kupitia Islamic Youth. Tunashukuru sana. Tena upande wa huo mradi wa Islamic wakati tujengea store, kama tumepanda kule sisi wanachama tuweze zile nafaka zisiozee shambani tukaweke kwa store. So they have also store which is Islamic Youth, they can bring the products from there. Pia tukapewa first face store ya Agrovet. Hiyo imetusaidia sisi wanachama wa SACCO na hata pia wale community. Tumeletewa mbegu tofauti tofauti pale, kuna mahindi, kuna pojo, kuna kunde, kuna zile mbegu za mboga mboga, kuna sukuma, kuna tomato, kuna mbegu nyingi na madawa. Hiyo yote imetusaidia sana. They have been provided with farm inputs such as Agrovet, seeds, medicine for drugs for farm. So they are very grateful for the activity that the Islamic Youth has done. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa kwenu shirika. Hayo yote umetufanyia, tunashukuru sana, lakini bado kwa sababu upande wa JSLA tumepata fursa hii, tunaweza kununulia watoto wetu Santa Towers, lakini ile pesa haitoshi upande wetu. Sasa tunahitaji kuboresha zaidi na shirika pia kwa mafundisho, hata kama kuchaguliwa wamama kiasi, wao watakuwa walimu kama hayuko. Sisi walimu tunaweza kwenda kufundisha makundi mengine, maanake kupitia hao mafundisho sasa hivi tumeongeza makundi kwa na mafundisho mdogo. Pia tunataka kuongeza hizi bohori kwa sababu wakati huo tunachimbua zile bohori tulikuwa jamii kubwa inakaa huko mtoni, na ilikuwa wale ambao wanakaa kwa mto si rahisi kutumia haya maji, wanachimba tu visima karibu na mto. Lakini baada ya haya mafuriko ya 2018 kuingia, jamii yote kabisa imehama, imepanda hii sehemu ya juu. Sasa maji hayatoshi, unakuta kwa kioski watu wanajazana wakina mama. Sasa unatoka asubuhi lakini utakaa kwa sababu ya msongamano hapo kwa kituo. Sasa tunataka boreholes ziongezwe. She is saying during the floods of 2018, so many people were displaced from that area. They came up around this area. Now, still there is a... She is grateful for this one, but still there is a challenge of water because most of them still use a run of water. So they are especially maybe... Naomba sana mtuongeze hizo boho na pia kuwe na hizo training za JSLA ili makundi yazidi kuongezeka, maanake si tunaona ule umuhimu. I'll do that. Now we need to thank Islamic Relief Family and Islamic Relief Canada for providing the financial support to dig this borehole and make this livelihood program for the villages in this area. The lady was explaining to us what they have been going through, drinking dirty water, which get them a lot of diseases, sent a lot of children to hospital, but now they are happy because the water come home. The water came home. Thank you, Islamic Youth Canada. Thank you, Islamic Youth Worldwide. And thank you, every donor, who donated the money for this project. Now,
our sister from Spain will speak. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today we are here in Garashi visiting project supported by Islamic Relief Canada. This was a two-year project supported by Islamic Relief Canada. The project has several components. The project has a water component, which where we have solarization, borehole drilling, pipe connection, and water distribution points. The project also has a live alternative livelihood component, environmental protection, and also supports to schools. We have connected water from the borehole here to 4 kilometers. 4 kilometers, taking water closer to the community. This community had water challenge. The women, the girls, and the boys used to walk 4 kilometers to access water from the river, which has a number of dangers like crocodile infestation, also insecurity issues. But now, alhamdulillah, we have taken the project closer to the communities. Families are accessing water at their doorstep. The project also have supported the community in capacity building, on livestock rearing, also fish farming, chick poultry farming, and GSLA, where we bring together the communities. They do saving together, invest together, borrow from the money they have collected. We have also given them grants to start small businesses to support themselves and also their livelihood. We have also supported schools in connecting water to schools to make the learning environment conducive for the learners in those schools. We wish to thank Islamic Relief and their supporters for supporting Islamic Relief Kenya reach the community and also thank you. Same. Leave. Carry on. Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنهام اليوم في قرية اسمها غريشي في كينيا, وده مشروع المية اللي بتغذي اللي هي الطاقة الشمسية اللي انت شايفينها الشمال دي. والمية دي بتمشي في الأنابيب المية مسافة 4 كيلومتر عشان تروح للمزارع للناس ومشاريع اللي هي تنمية أسرية, وكذلك مياه صالحة للشرب وزراعات للعائلات. كذلك المشروع بيغطي حاجة تدريب هذه العائلات عشان تكون مستقلة وتستطيع انها تعتمد على انفسها. دي المشاريع اللي احنا عايزين نتكلم عنها, اللي هي مشاريع احياء المجتمعات وتمكين المجتمعات وتفعيل المجتمعات وبناء المجتمعات من خلال المياه الصالحة للشرب, مياه صالحة للزراعة, مشاريع التنمية الأسرية في تربية الحيوانات, تربية الطيور, الزراعة المجتمعية, وكذلك اللي هو تدريب العائلات على عمل مثل هذه المشاريع, كذلك أيضا إيصال المياه الصالحة للشرب في أماكن مختلفة. وطبعا مشروع الماء ده مهم جدا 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 للأخوات. ليه؟ لأن الأخوات كان بيمشوا مسافة 4 كيلومتر عشان يجيبوا مية من النهر, والماء دي كانت ملوثة بتؤدي إلى ظهور أمراض كتيرة جدا, أمراض معوية وكذلك أمراض الكوليرا. والأسوأ من كده كان في بعض البنات بيعتدى عليهم جنسيا فتصبح حامل في سن صغير جدا. والمشروع ده وفر لهم ان المياه بتوصل لكل البيوت المستفيدة من هذا المشروع. How many families are benefiting from this water? 10,000. How many? 10,000 households. 10,000 يعني حوالي 10,000 منزل مستفيد من المشروع ده. 10,000 household. ده المشاريع اللي احنا عايزينكم تبنوا بها المجتمعات, تنموا بها المجتمعات, تمكنوا بها المجتمعات, وبنفس الوقت تجعلوا مثل هذه المجتمعات قادرة على أن تعتمد على أنفسها. احنا بنشكر كل من تطوعوا وتبرعوا لهذا المشروع الكبير العملاق, سواء كان من كندا أو من أي مكان في العالم, ونشكركم كذلك أنتم جميعا أنكم سمحتوا لنا الفرصة
نكلمكم علشان نحثكم على عمل مثل هذه المشروعات لكي ننمي المجتمعات الفقيرة اللي احنا بنسعى لتنميتها. شكرا لكم من جريشي في منطقة كليفي في كينيا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير.